Leo naongea kuhusu madhabahu. Na madhabahu inaweza kuwa imejaa baraka na inaweza kuwa imejaa laana. Madhabahu inaweza kuwa imejaa baraka na imejaa laana. Hebu jiulize. Ile madhabahu kigogona kiria uko ndani yake, kigogona kiria wewe ndani wake, imejaa baraka kiyoya kirathimo ama imejaa laana? Kana kiyoya kirumi ama iko na baraka, kana kila kirathimo na tena iko na laana nyingi ndani yake, nyingi ndani wake kila kirumi kinene. Sasa wewe unakaa mtu amechanganyikiwa tu. Hata ukipata baraka zinakaa ni baraka zimelewa. Onawage ikiradi mwako ni iradi mwosi siretuo. Bwana Yesu asifiwe. Akashwa mwagani. Iradi mwiratu munga. Hata ukipata baraka hazikusaidi. Onawage ni kiradi mwako tiraro teribia. Madhabahu yako ni gani? Kigogona yakune kereko. You're watching Praise Jesus Network Television. Praise Jesus Network Television, where Jesus is the King.